Mugenda na tuwa senior 6. Guna mwaka 2019 ya chula dem program ya fe. Masome mwembi. Nena mugamba. Bukata lijiria. Nienda kumusinga. Kati nyo gani mkanya ya so katule 4. Ya, ya. Anti ye ya gamba agenda kudamu. Atenga sige nze sige nda kudamu. Goli osaza chimu. Kati muna abira aga mchia mchibina. Umwami no mchia alabi. Bayimbi. Abana baba tawa anyamu. Tuyimbi na mwaka pera. Tujia kubanyo nyola. Tujia kubanyo time. Ye bitabo. Atetu weyo time na ya family. Then na ya chibina. Tatu kenda kumanga tusoma buli lunaku. From Monday to. Kubanyo kusoma kwa wakulu. Ya. Sama teka ate kukiri. First tuina time ya family. Ya. Kati akabaga. Akako mkategi kidewa kakwite S4. Akabaga ka degree. Ate kati S4 na jita bulunji miaka jiri okusinga kati. Kati chino nabadenge zako. Kweza buto kweza kubuilding a confidence. Kwa miaka jiri jena soko kola na jita bulunji okusinga kati.